hapa akaniambia nienda nikamchukulia funguo za store. Nikamwambia nitaenda. Sasa kwenda kwa nyumba yangu ndani iko na choo ndani. Kufungua mlango mwanzo mimi nikaingia kwa choo. Kuingia kwa choo sasa ndio nikitoka kwa choo nikapatana naye akiwa anapanga. Hakuongea chochote nikifika kwa nyumba. Sasa akanikatakata akanikata hii mkono ikakatikia kwa nyumba. Hii nyingine ikakuwa iko nini? Nikatika karibu kabisa na haya na pia mguu. Yeye alikuwa anafanya kazi ya mbucha. Hiyo ya mbucha sasa mimi sijui panga alikuwa ni ile yake tu ya kazi kwa sababu aliacha tu hapo kwa mesa. Kutoka hapo ndio nilichukuliwa majirani walikuja. Wakaniangalia sababu nilikuwa nimekuwa na 15,000 na 400 na 40 bob. Nikamwambia rafiki yangu anaitwa Han, nikamwambia Han chukua hizi pesa. Ukiona nikikufa, patia mamangu asaidie watoto wangu. Kabisa namsaidia kiro safi. Simdai kipesa. Lakini najua hata alikuwa na aliwe vile alikuwa na mkono alikuwa anatusaidia lakini yeye ana mikono namsaidia unaona. Kwa sababu sipati pesa ya kuwatengemea fanye walikuwa wanakaa. Hiyo wakati mwingine nilikuwa na kama ni chakula na wanunulia vizuri saa hii hakuna. Kama ni nguo za shule hakuna. Yaani wanakaa hivi tu kama anateseka. Nilisema tu Mungu amhukumie kwa sababu mimi sina uwezo wa kumhukumu.